Na leo walilahi alhamd tuko katika ulimwengu wa teknolojia. Kuna baadhi ndugu zetu ambao wametengeneza mpaka baadhi ya mawaka application website ambazo unaingia pale, wewe unaweka umri wako, unakwambia umri pamoja na tafasili zingine. Nitawapa mfano mmoja. Kabla ayam, mimi mwenyewe binafsi kuna mawaka moja niliona website inaeleza, anwani yake ni hisabul umr. Sikumbuki anwani yake kwa kirefu. Hisabul umr yani ni hisabu ya umri. Nikaweka inakutaka ile website uweke umri wako kwa lugha au kwa makadirio ya hijria. Umri kwa makadirio ya hijria. Ile swala muhimu ya ikhwan. Leo ukimuuliza Muislamu umri wako, kawaida Muislamu yoyote atakupa umri wake kwa umri wa miladi. Wewe una miaka mingapi? 35. Ujue ni miladi hiyo. Una miaka mingapi? 40. Hiyo ni miladi. Wewe miaka mingapi? 60, lakini ni miladi. Muulize Muislamu miaka yako ya hijiria ni ngapi? Pengine Muislamu bado hajakaa kufanya hisabu na kufanya utafiti. Nenda ukafanya hisabu. Na si jambo gumu. Rudi nyuma ukaangalie ile tarehe uliozaliwa ambayo wewe unasema ni tarehe ya miladi ya Kiingereza kwa kalenda ya Gregory, ambayo ni kalenda ya Kiroma, ambayo ni kalenda ya kikafiri kwa lafzi ambayo ni sahihi, wala msioni uzito nikisema tamko hili ya ikhwat. Ni kalenda ambayo imebuniwa na hata watu ambao ni waovu kabisa katika masala ya adhyan, hata si manasara, ni ubadul asnam, wanaoabudu masanamu, ndio waliokuja na kalenda hii ya Gregory tunayosoma leo January, February, watoto wetu wanaosomeshwa mashuleni. Ni kalenda ya waabudu masanamu katika dini za Kiroma. Mkisoma katika historia, haya ni mambo ambayo yako wazi, wala si mageni kwa baadhi ya wale wanaosoma historia. January, February, Machi, Aprili, haya majina yote ni majina ya miungu. Haya ni majina ya miungu. Sasa akaja Gregory ambaye alikuwa ni mmoja katika mapopu au mapapa wa makanisa, ndipo akaweka kalenda hii ikawa ni kalenda rasmi katika dini ya Kikristo. Ilikuwa haijulikani. Kwa hivyo akaifanya kwamba ni kalenda rasmi huyo Gregory, ndio ikaitwa kalenda ya McGregory. Lakini ilikuweko kabla ya McGregory ambayo ni kalenda ya Maroma. Watu ambao walikuwa hawana dini hawana kabisa. Ubadul asnam, wanabudu masanamu, wanabudu jua, wanabudu viumbe, ndio wakabuni kalenda hii. Na haya ni majina ya miungu yao. Mungu wa kiume, mungu wa kike, mungu wa mvua, mungu wa vita, March, mungu wa mambo mengine, sampuli mbalimbali ya mambo ya ajabu. Almuhimu ya ikhwan, unafanya hisabu ya mwaka wako wa hijiria, na utakuja kugundua yakini, kwa yakini kabisa, kwamba miaka yako ya hijiria inazidi miaka yako ya miladi. Kwa sababu miaka ya miladi haina masiku ya nyongeza. Miaka ya hijiria haina masiku ya nyongeza. Masiku yake ni thabit 29, na mwezi ukiwa ukoonekana unakamilika 30. Kwa hivyo kwa kawaida ukiwa miaka yako wewe ukisema kwamba mimi na miaka 30, jua umri wako hasa wa hakika ni zaidi ya miaka 30. Unaweza kuwa 31 unaingia 32, au 32 unaingia 33. Hiyo kwa yakini ujue. Kwa hivyo ukimsikia mtu akwambia mimi na miaka 60, ujue kwa uhakika katika hisabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wewe una miaka zaidi ya 60, miaka 62 takriban kuendelea mbele kwa hijria. Nenda ukafanya hisabu nyumbani. Na hizi mawaka leo zinakusaidia, ukiweka ile kalenda, ukiweka ile tarehe, inakupa tarehe yako ya hijri na itakupa miaka yako ya hijri. Sio hayo peke yake. Kisha itakupa hisabu. Mimi nilipoweka katika ile search tarehe yangu ya kuzaliwa Shaaban tarehe 1, siwataji mwaka kwa leo. Natija iliyokuja ikhwan, natija ambayo nilikauka kidogo, ndio haya ambayo mimi nataka kuwapeleka katika maneno haya ninayozungumza. Inakupa hisabu za takriban yale mambo ambayo yanakupelekea wewe kufahamu neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikaniambia pale kwamba mimi kwa umri huu ambao umenionyesha pale, umri wangu wa hijria ambao sivyo ninavyojua mimi umri wangu wa miladi kawaida, niongezeka miaka miwili na imezidi.
Kaniambia kwamba umri huu leo nao mimi nishapumua pumzi breathing mara milioni 340 na 860,000. Hizo pumzi ambazo mimi nimezivuta za Allah subhanahu wa ta'ala tangu kuzaliwa, 340 million times mimi na breathe hewa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikaniambia chini yake, kwa umri huu mimi nilionao moyo wangu ushapiga kwa mara bilioni moja milioni 777,603,000. Moyo wangu tangu kuzaliwa umepiga mara bilioni moja, 1.7 billion. Nilikaa nikapigwa na alama ya mshangao mkubwa sana, nikawa katika hali ya mdahalo, nikasema subhanaka ya rab, subhanaka ya rab. Hivi mimi moyo huu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amenipa, kumbe ushapiga 1.7 billion times, 1.7 billion. Sijui zimebaki ngapi huko mbele, Allah subhanahu wa ta'ala a'lam. نسال الله عز وجل العلي القدير ان يجعلني واياكم ان يرزقني واياكم حسن الختام يا رب العالمين. sasa wewe pengine una miaka 60, wewe una miaka 50, wewe una miaka 20, nenda ukaangalie na wewe moyo wako ushapiga mara ngapi, bilioni ngapi au mara milioni ngapi. Halafu katika hizo tarakimu na yako mengine mengi, ikaniambia kwamba nimekuwa nikilala kwa miaka 15, 15 years, na mimi nilikuwa nimelala, kwa sababu inachukua average sleep takriban kwa mtu wa umri huu analala takriban masaa 6 masaa 7 kwa takriban muadal average. Kwa hivyo kwa average wewe ukiona miaka kadhaa utakuwa umelala kwa miaka kadhaa. Kwa hivyo mimi kwa miaka kadhaa nimekuwa nikilala, na iondoa hiyo hisabu ya kulala miaka 15 au 16 na itoa katika hisabu nimebaki na miaka mingapi. Ikaniambia chini yake, nimekuwa nikila kwa muda wa miaka 3 na mimi nala. Yaani ule muda wewe unakula unakaa katika kikao chakula, lao utajumlisha wote kwa pamoja, wewe umekula kwa miaka 3. Miaka 3 wewe unakaa unakula. Allahu Akbar. Wa hakadha. Mambo mengi ajabu. Kwa hivyo hizi ni neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hii ni tafakkur na ni tadabburi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka sisi Waislamu tutafakari. Kwa hivyo kila dakika na kila sekunde Allah Azza wa Jalla anahisabu. Ile hisabu ya umri utakayopewa inakupa hisabu ya umri kwa miaka, hisabu ya umri kwa miezi, hisabu ya umri kwa wiki, hisabu ya umri kwa masiku, na inakupa paka hisabu ya umri kwa masaa na madakika, wewe ushaishi kwa dakika ngapi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha al-ikhwan, hii ni tadhkir, hii ni tambii, tunahusiana mara kwa mara tukumbuke swala hili la ajal, tukumbuke kwamba tunaelekea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, tukumbuke kwamba tunavuta hewa yake kila dakika, na kila dakika ambayo unatumia neema ya Allah subhanahu wa ta'ala tutakwenda kuulizwa nayo, thumma la tusaluna yawma idhin anin na'im. Wanachuoni mmoja asema sahaba ambao aya hii iliteremka juu yao wakiwa wao wako hai, ilikuwa chakula chao ni maji na tende, na Allah azza wa jalla anawaambia thumma la tusaluna yawma idhin anin na'im wa na'imuhum al-ma' wat-tamr ونعيمهم انهم ينامون على الحصير ونلالا juu ya mikeka, wengine wanalala juu ya michanga, misikiti yao ilikuwa haina mikeka, haina majamvi, haina carpet. Sisi leo tumekaa juu ya carpet takriban sijui inchi ngapi. Walillahi alhamdulillah, minna fadl min Allah azza wa jalla. Ndugu zetu